hapa kwani hakuna mtu anapita. Ah kijana. Yes. Jo. Salama. Habari ya leo? Salama sana. Uko salama? Niko fresh. Natumai umeshida vizuri. Niko fresh. Sasa hapa mimi mimi hapa nataka kukupea pesa. Mm-hmm. Itaenda uende na pesa ama mimi niende na pesa. Really? Siwezi sema ni bahati nasibu. Uh-huh. Ni bahati tu. Bahati. Si huu mmoja. Uh-huh. Sababu nikiweka huu mmoja lazima niweke Willy Paul. So hapa lazima niende na pesa. Na pesa ama uende na pesa. Really? So hapa niko na maji. Uh-huh. Hapa niko na maji na haya maji mimi naweza yanywa bila kuguza hii glasi. Rudia tena. Haya maji mimi naweza yanywa bila kuguza hii glasi. Ah, wewe unaweza? Siwezi. Hawezi? Siwezi. Unaweza bila kuguza glasi? Eh. So siguzi glasi lakini naikunywa. Unakunywa. Usiguze glasi lakini ukunywe maji, ukunywe maji. Hiyo ni itakuwa ngumu. Ah, itaweza. Jaribu. Mm-hmm. Ndio maana nataka kukuambia. Mm-hmm. Unajua mchezo si mchezo bila pesa. Kweli. Mimi nakupea 200 yangu hapa. Uh-huh. 200 yangu hapa. Uh-huh. Weka yako. 200. Weka yako. 200. Weka yako. Kweli. Asante. Uh-huh. Yako hii. Uh-huh. Wacha tuoneshe watazamaji. Hii ni 200 ya huyo. 200. Iko hapa kando. Uh-huh. Hii ni 200 yangu. Yako. Iko hapa. Uh-huh. Nikikunywa hii maji bila kuguza hii glasi. Uh-huh. Nachukua 100. 4. 4. Ukikunywa hii maji bila kuguza glasi, unaenda na mia ngapi? 4. Unaenda mia ngapi? 4. Sio 200? 4. Ni 4. 4. Sio mia ngapi? 2. Sio 100? Sio 50? Unaenda na mia ngapi? 4. Na mimi nikishindwa kukunywa maji, unaenda na mia ngapi? 4. Mimi nikikunywa naenda na ngapi? 4. Haya sawa, twende mchezo. Sasa ndiposa tukue tuko pamoja, unaweza anza huu mchezo? Eh. Hebu anza. Nijaribu kunywa. Twende. Bila kuguza glasi. Bila kuguza glasi. Twende kazi. Siwezi. Kwa nini? Lazima niguze au jiamini. Ehe. Au jiamini. Mm. Umeshindwa. Nimeshindwa. Nikupatie fursa nyingine. Jaribu. Mm. Piga hesabu yako. Piga hesabu. Bila kuguza glasi. Bila mdomo. Usiguze glasi. Usiguze glasi. Kidogo mimi siwezi. Haya, sasa ni zamu yangu. Sasa ni zamu yangu. So unakunywa bila kuguza glasi. Mimi nilishasema. Sinipime, sinipime, sinipime. Mimi siwezi kupima. Nakunywa haya maji bila kuguza glasi. Hizi pesa ni zangu. 400. Nikikunywa haya maji bila kuguza glasi, naenda na 400. 400. Nikishindwa unaenda na 400. So 4. Haya sawa. Pesa hapo bila kuguza glasi. Uko tayari? Niko rada. Haya. Nisaidia na hii straw iko hapa. Nimekunywa sijakunywa? Nimeguza glasi? Hujaguza. Lakini hiyo straw uko umeniwekea saa ngapi buda? Mm-mm. Straw niwekea saa ngapi? Yeah? Swali ni nimekunywa sijakunywa? Umekunywa, lakini straw imetoka wapi? Pesa nimekukula, wewe umekulwa. Buda, uwezi enda na robe yangu hivo. Uwezi, unanipima nini? Mchezo, leta ni kunyo, pia mii bila kukuza glasi. Sinimekulwa. So, robe yangu nipe. Buda. Pige robe yangu. Mani. Mikanjez, uwezi njaribu. Mani, yeah? Nuwarewo. Nuwarewo, mani. Nipige do yangu, leta. Mani, nuwarewo. Eh? Sumekulwa. Kenuzia.